Kwa nini? Wakati uko na mimi. Ya, niko na wewe. Lakini sina amani. Kuna kitu kinatokea, nashindwa kuelewa. Pole baby. Kila kitu kitakuwa sawa. Okay. Naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Mama wangu mdogo anaumwa. Ugonjwa anaumwa. Serikali yenyewe imehangaika kutafuta tiba lakini imeshindwa. Mimi mwenyewe kuna vitu vinanitokea, yani I don't know what to say. Lakini baby. Hiyo si ni kawaida tu. Muhimu usikate tamaa. Sawa. Alafu isitoshe, solution huwa inapatikana very soon. So mpaka mamangu mdogo afariki, si ndio? Hapana, usiseme hivyo. Mbona wapo watu wengi wamepona? Yeah. Pata takisi yako. Siku sawa. Tunisi tukenda nyumbani. Sawa. You just be free. TV on the kawasha. And you can go here. Okay? Tosha sasa hivi kuna makala fulani hivi nzuri sana naiandaa na very soon itakuwa hapa mtaani. Nafikiri wewe utaiona pia baby. Yeah. Okay. Na mbona umechukua hicho kitabu? Iki. Wala amna. Naenda kusoma nyumbani. Nimempenda sana title yake. Ndio bila kuniambia ulitaka uibe. Ndio maana. Nimekubamba. Bila kuibiaje? Kwanza, mbona umetoka mapema sana? Don't tell me kwamba tayari umeshamaliza kuoga. Kuna harufu nasikia. Nasikia kama kitu kinaungua. Hivi usikii kama kitu kinaungua? Wapi? Hapa? Yeah, nasikia kama kitu kinaungua hivi. Unazingua? Unazingua kwa sababu mimi na wewe tumeingia muda si mrefu. Alafu sasa unasema kuna kitu kinaungua. Nani ameingia jikoni amepika? Bee. Uski. Unazingua. Nenda kaoge. Basi nilikumisi. Nenda kaoge. Okay, baby, I'm coming. Sawa. Okay.
Karibu. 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 Okay. Nambi. Kiss. Kiss of the devil? Ndiyo. Mbona unashangaa sana? Kwa nini unapenda kuandika hichi kitu? Ni historia za maana inafanana na matukio yanayotokea sasa hivi. Story pia. Baby, kuna usikia haya matukio ya watu kuuawa. Sasa haya matukio yanaendana kabisa yani na story ya Kiss of the Devil. Na ndio maana mimi naifuatilia kwa ukaribu zaidi. Mhm. Najua umeshampata mhusika? Hapana. Lakini kwa jinsi mambo yanavyoenda naona dalili ya mafanikio kidogo. Nafikiri nitajua tu kwa sababu nimeona kabisa dalili zinaanza kuonekana na kikweli nilipofikia sio pabaya. Okay. Mimi nikiwa kama girlfriend wako eh. Naomba uache kufuatilia hili swala. Kwa sababu wewe kwanza wewe sio daktari. Wewe ni mwandishi tu, sasa haya mambo na wewe wapi na wapi? Baby, mimi ni mwanahabari. Na kama ni mwanahabari ni wajibu wangu kufikisha ujumbe kwa wananchi. Janga la taifa hili baby sasa hivi. Wewe uone haya mambo waje na waendelee. Lakini auoni ili jambo ni gumu sana kupata habari yake. Yeah baby, ngumu. Na ndio maana mimi kitu ninachokifanya sasa hivi nashirikiana zaidi na wanahabari wenzangu. Kwa hiyo yote ambaye ana taarifa basi tunashare mawazo kwa pamoja. Na yeye aloandika hiyo hadithi kama ni ya kusadikika. Maybe lisimwalo lipo. Kama lipo basi linakuja. Unafikiri ni kitu gani hapo kinachoendelea kama sio ushirikina? Ushirikina. Wao ushirikina gani wa nchi nzima? Eh, mimi naona kwa upande wangu hii ni fimbo ya Mwenyezi Mungu. Ameamua kuadhibu wale wote ambao hawataki kufuata amri zake. Ni hilo tu, hamna ushirikina wala kitu chochote. Lakini ndio hadi kwa watoto baby. Hadi kwa watoto. Na mbona ni Dar es Salaam tu? Eh, kwa nini si labda Mwanza, Arusha? Ndio tungesema hivyo. Kuna tatizo hapa baby. Na kuna kitu kinaendelea na mimi nakuhakikishia nitapata solution. Yaani unajua nini? Hmm. Njaa nimekuja hapo unaongea eh. Nimepata njaa. Kuna nini jikoni? Ah, baby leo sijapika kitu. Unaona nimeamka niko na kazi. Okay. Labda kaingia ukapika mwenyewe. Sawa. Tuli basi tukapika wote. Tukapika wote. Au nadeka sana. Tukulia basi nakuja. Tende. Tukulia bila kufunga tu. Simama. Ah, mambo hayo nimeacha. Bibi mnalia nini? Eh? Hii si bahati mbaya tu. Hapana. Kuna tatizo. Bibi, tatizo gani? Eh?
Hii bahati mbaya ya kioo kimepasuka, kesho tutaweka kingine. Kwani kuna tatizo gani? Kwani umevunja kwa makusudi? Ndio nimefanya makusudi. Kitu kichupo ndani yangu ndio kilichofanya makusudi. Endelea kuandika makala yako. Siku yote utakayonihitaji, utanitafuta. Nahitaji mkono wako. Mkono? Unataka tuende wapi? Huwezi kunielewa. Ila twende unifuate mimi na kukupeleka. Sawa? Nyanyuka twende. Usiogope. Karibu. Keti bana. Sabri. Unajua jina langu? Ndio maana nikaitwa Nabii. Okay. Unataka nini kutoka kwangu? Nahitaji msaada wako. Ukinisaidia, nitakusaidia. Kwani una matatizo makubwa sana ndani ya mwili wako ambayo yanakufanya uishi maisha ya taabu sana. Vitu gani hasa ambavyo viko ndani ya mwili wangu na vimeingiaje? Nahitaji mikono yako. Sabrina. Mpaka hivyo vitu vimeniingia mimi. Swali nzuri Sabrina. Lakini utaniuliza maswali mengi na utajiuliza maswali mengi sana ila utapata jibu. Cha kufanya ni kumwondoa shetani aliye ndani ya mwili wako. Kwa nini sasa? Kwa nini?
Nimekwambia toka mwanzo kwamba utajiuliza maswali mengi sana na utaniuliza mimi maswali mengi sana ila utapata jibu. Ila nishakuwa hapa nikufanya ni kumuondoa shetani aliye ndani ya mwili wako. Sasa anaondokaje huyo shetani? Unatakiwa uzimie au uzilae ndani ya masaa sita. Kisha unaenda kuzikwa ukiwa hai ndani ya dakika tano. Eh? Yes. No. I don't really want to die. Sabrina. Yes, kwa sababu uwezi kanizika mimi ndani ya muda wote afu niambie nitoke nikiwa hai. Mimi sitaki kufa. Sikiliza Sabrina. Kile chotakiwa ufanye ndio hicho kinatakiwa ufanyike. Na ipo kitu vimeniingia tuka vimeniingia vina muda gani? Sabrina. Hiyo vitu vimekuingia kati mamako na ujauzito wa miezi miwili. Kwa hiyo mamangu anafahamu ile swala? Mamako alifahamu ile swala. Tunatakiwa kabisa kulijua. Kwani mamako ana imani kali sana za kiroho. Na kama akijua basi mbaya kama busu wa shetani. Kwa lengo la mama alikuwa ni nini? Sijui. Unajua kuhusu mimi? Naomba uniambie mimi ni nani. Hiyo ndo salamu ya kwenu? Nakuuliza hiyo ndo salamu ya kwenu? Nimekufunza mimi hivyo? Mama, nataka kujua ukweli. Wewe shika adabu yako kabisa. Tafadhali. Naomba ufuate kile ambacho mimi nimekufundisha toka nimekuzaa. Salimia. Shikamoo. Maraba ongea nikusikie. Okay, ni hivi. Nataka uniambie mimi ni nani. Yaani kuna kweli gani hasa unaoficha kuhusu mimi? Niambie tu kweli mama. Hivi mwanangu ni hebu ngoja nikuulize kwanza. Hivi haya maswali utaniuliza mpaka lini? Mara ngapi unauliza haya maswali mwanangu? Kwa nini unapenda kunisikia? Haya, katika hilo nataka mimi nikujibu nini? Mimi najua wewe ni mtoto wangu nilokutoa kutoka tumboni mwangu. Wewe ni mtoto wangu. Wewe ni nani kwani? Naomba unijibu tu hili swali. Mimi ni shetani. Sabrina. Hiyo kauli mara nyingi huwa naikataa kabisa, sitaki kuisikia. Binadamu tangia lini akawa shetani wewe? Kwa unapenda kumkufuru Mungu? Wewe ni shetani? Mama, sitaki kusikia habari zozote zinazomhusu Mungu. Ninachotaka kujua ni mimi ni nani na kuna vitu gani mlinifanyia mimi. Nataka kujua hilo. Mimi ninachojua ni mtoto wangu nimekutoa kutoka tumboni. Haya mengine wewe ndio unajua. Ndio. Sabrina wewe.
Mbona uko? Naomba unipeleke nyumbani. Kupeleke nyumbani? Mbona sikuelewi? Nakuuliza mbona uko hapa? Na mbona hujanipigia hata simu? Usiku wote ukipata matatizo? No, yani usafiri wewe ulikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuja wewe unisindikize nyumbani. Lakini ndio hata kutokunipigia simu? Kwa namba yangu ijui wewe? Ha? Na mbona umeongea hivyo? Ongeaje? Sauti ya kiume. Ng'ombe umebadilika hivyo? Eh? Una tatizo gani? Mbona ngoko umechafuka nyuma? Magari yalikuwa yatokee, kwa hiyo ilibidi nikae chini nisubiri magari, so labda nisende ndo kae kwa chafu. Unajua mbadilika sana siku hizi. Nini kilitokea? Sipo limenda kwa mga kini. Ile zimbo na mtoto kini. Sama mga kini. Halimbele dawa nyingi na mitisha. Mamkira ipata uya uzito. Lakini mtoto kushangani. Kwa mtoto kuzaliwa. Kwa mtoto mwenye wa ajabu sana. Yote pale kimini kama kama maji kama ya kwa kaka kwa kimini kama na kichochote watu walikufanya sana ndipo na kimini walipoamua kula kumfuata yule kijana kule mapolini na kumleta kimini kwa kimini walichinja ng'ombe kubwa na kufanya afao matambiko. Kwa hiyo basi walimuua. Hawakumuua. Yupo
Kwa nini sisi hicho kitu kimeniingia mimi? Niseme tu. Baada ya kina, tuwe ni jina, au ni mshetani, au ni mzimu. Unitafuta mtu kuhisi, na utafuta kupata na wewe. Yaani, unajua bado sijapata jibu kamili. Kwa hiyo na mimi kuna mtu alitaka kunioa. Bila shaka Sabina. Okay, nani wewe? Sasa Sabina, najidosha hapa na baada ya kufanya tamiko. Nitakueleza kila kitu. Kitu kipi. Lakini sasa hivi ndio kuna majibu ambayo yanakuwa sahihi. Lakini nini? Eh, Sabrina? Tatizo ni nini? Kwani kunikisi ni lazima? Wewe si mpenzi wangu? Yaani siku zote hizo Sabrina hata kisi yako sijai kupata. Sasa ndo mapenzi gani haya? Unipende, si ndio? Nakupenda, tena nakupenda sana. Ndio maana hilo kisi unalolitaka wewe kila siku siwezi kukupa. Wewe muongo. Wewe unipendi. Wewe muongo au unipendi? Sema basi mimi nisiendelee kupoteza muda wa kuku wa kuwa na wewe. Shut up! Huyu ndo Sabrina anakupenda. Kifupi mimi naitwa mchungaji Ernest, natokea katika kanisa la Glorious. Nipo katika kipindi cha huduma ya nyumba kwa nyumba. Aha. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Kikweli siku ya leo Roho Mtakatifu amenipa msukumo ndani ya moyo wangu. Na ndio maana nikafika katika nyumba yako ili kuweza kufanya ibada pamoja nanyi. Kama utakuwa uko tayari, basi naomba tuambatane pamoja. Haina shida, karibu mchungaji. Sawa. Labda sijui unaitwa nani mama? Mimi naitwa Guru Joshua. Oh. Jina lako zuri sana. Asante. Manake ndani ya jina lako kuna nguvu na utukufu wa Mungu. Amina. Labda nyumbani kwako hapa unaishi na nani hapa ndani ili tuweze kuambatana nao pamoja kama wapo? Naishi na binti yangu. Lakini kwa sasa nitoka tangia asubuhi. Sawa. Basi tuanze ibada. Naomba sema. Asante Baba, uketie mara pa juu. Baba, ninaikabidhi nyumba hii mikononi mwako. Ee Mungu uliye hai. Baba, tazama leo nimepata msukumo kuja katika nyumba hii. Mungu uliye hai.
ninaisimamisha damu yako iliyomwagika msalabani ipate kuzunguka kutawala katika nyumba hii. Baba, kama kuna nguvu za aina yoyote, kama kuna mamlaka, kila aina ya mamlaka juu ya majini na mapepo, juu ya wachawi, juu ya kila namna ya nguvu za waovu, Baba, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja Baba, ninakutanguliza kwa maana mamlaka zako na fadhili zako ni za ajabu. Baba, ninakutanguliza kwa maana wewe uwezo wako ni wa ajabu. Baba, ninasimama kinyume kila mamlaka ya majini na mapepo, kila mamlaka ya majini na mapepo. Kama kuna majini, jini kipwembo, jini subiani, kila aina ya jini, ninavunja mamlaka za majini na mapepo. Ninavunja kokote walipopanda uchawi, kokote walipopanda majini, kokote walipopanda uchawi, kokote walipopanda majini, ninavunja. Ori karabu sikara kamsika shabo, ori karabu sikata kasikarabo. Bwana, ninavunja, ninavunja, kwa maana ya Mungu umesema niteni nami nitafika kwa ajili yenu, nami nitawasikia. Baba, sikia neno hili. Baba, sikia maombi haya. Ninavunja palipo simama na majini, palipo simama na uchawi, palipo simama na kila aina ya nguvu ya majini na wachawi. Ninavunja, ninatakasa nyumba hii, ninatakasa, ninatakasa, ninatakasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mama huyu, tazama mama huyu. Baba, siri zake unazijua wewe, shida zake unazijua wewe. Ninavunja mamlaka zote, ninavunja kila aina ya nguvu na magonjwa yanayomsumbua. Ninavunja kokote alipo binti yake. Baba, tembea naye, Baba, tembea naye. Baba, muone kwa jicho la tatu, Baba, muone kwa jicho la tatu. Ninavunja mamlaka zote za majini na mapepo. Oh, asante Mungu uli hai. Oh, asante Baba. Thank you Jehovah Jire. Oh, asante Bwana. Thank you God. Amen. Sabrina, wewe fikiri unaweza kupona kwa njia hii? Sabrina, acha. Sabrina, ni hatari. Sabrina, Sabrina, acha, acha. Sabrina, acha, acha. Acha Sabrina. Halo. Hey, James ndugu yangu. Njoo nyumbani bwana, mimi nakufa mwanzako. Hey, njoo. Njoo sasa hivi kaka. Mpendwa. Inawezekana maneno haya niliyoyazungumza ukaona ni maneno madogo sana, ama ni maneno mepesi mno, lakini kwa Mungu neno hili ni kubwa lenye kutenda maajabu. Neno hili ni kubwa lenye kujenga miujiza ya ajabu sana. Amini nakwambia.
Usije ukamtegemea mwanadamu kuweza kukutatulia matatizo yako. Hakika, kama utaamua kumwachia Mungu maisha yako, kama utaamua kumpa Mungu fursa ya kuingia ndani ya familia yako, hakika Mungu atakutendea maajabu makubwa mno. Kwa maana maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwani ni nani aliyemuomba baba yake mkate na yeye akampa jiwe? Wakati mwingine ili uweze kupata neema na baraka za Mungu, kimekutokea nini? Sabrina mama. Sabrina amekuwa shetani. Yaani mbona mama tulikuwa tumegombana kidogo. Ghafla nikamwona amebadilika, sura yake imekuwa ya ajabu na macho yamebadilika. Na mimi nikadondoka chini, mguu kaanza. Katokea hivi mama. Sabrina hawezi kukuturu hivyo. Hebu tueleze vizuri. Ni nini hasa ambacho kimetokea? Yaani nakwambia mimi hata sielewi. Tumegombana kidogo. Ghafla kabadilika, kaniangalia. Nikasikia maumivu ya mguu, nikadondoka chini. Yeye kwa sasa. Sijamuona tena. Asante Mungu ni hai. Baba, asante e Jehovah Jire. Baba, ninaamini kabisa hili ndilo lengo lako. Baba, ninavunja mamlaka zote za majini na mapepo. Baba, oh, thank you. Thank you. Glory. Kuna kitu kipo kinanisukuma katika ulimwengu wa roho. Kitu gani mchungaji? Kuna mtu mmoja anaonekana ni mgonjwa sana. Ni nani wewe? Ni kweli. Mke mwenzangu anaumwa takriban mwaka mmoja sasa. Oh, thank you Lord. Tunaweza kwenda kumuona? Tunaweza. Naomba tuende haraka. Hapana. Hakika Mungu kila jambo kwake lina wakati. Kwa sasa anaweza kwenda nyumbani. Twende kwanza mimi na wewe. Sawa pendwa. Asante Baba. E Bwana, kama vile Mungu ulivyoweza kutuahidi, kama vile Bwana ulivyoweza kutuahidi, kama wewe Mungu utawaponda kama fimbo ya chuma. Mungu, ninakwenda kufinyanga nguvu zote za majini, ninakwenda kupona kila aina ya majini, makata, kila aina ya nguvu ya majini na mapepo. Ninamkabidhi mama huyu apate kushinda kila aina ya nguvu za majini na machawi, ninakwenda kuvunja. Shut up.
Sasa mgonjwa wetu tunakwenda kumwacha mikononi mwa Mungu ili aweze kupata usalama juu ya kulala kwake, juu ya kukaa kwake, ili Mungu atakaposema naye usiku wa leo, siku ya leo, basi naamini tutatenda miujiza iliyokuwa ya ajabu sana. Asante Mungu uli hai. Baba, ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako. Ninamkabidhi Mungu upate kumshindia kila kinachopigana naye. Upate kuvunja kila kinachomvunja katika mwili wake. Bwana Mungu, kama ulivyosema, kama Bwana utakwenda kuwa finyanga kama ule mfinyango au udongo mfinyanzi. Bwana, kama ulivyosema utakwenda kuponda kama vile ulivyoiponda ile fimbo ya chuma. Leo Bwana, ninakukabidhi mama huyu. Ninakukabidhi ukapate kumshindia kila kinachomshinda. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Amen. Sasa tunaweza tukamwacha akaendelea kupumzika. Asante mchungaji. Sawa, tunaweza kwenda. Ndio hivyo mchungaji, kama nilivyokuelezea. Ngoma toka alivyoondoka siku ya kwanza hajaonekana tena mpaka hii leo. Oh. Na wala sijui mwanangu huko kimempata kitu gani. Sijui anaishi vipi. Hata sielewi kitu gani kimetokea, sielewi. Sawa mama, nimekusikia. Na kwa sababu tayari simba wa ukombozi ameingia ndani kwako, kila kitu kitakuwa sawa. Amka tuombe. Asante Mungu uliye hai. Asante Yesu Kristo uketiye mahali pa juu. Baba, ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako. Ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako. Tazama Mungu, mama huyu yuko na shida. Mama huyu yuko na kilio ndani ya moyo wake. Lakini leo simba wa ukombozi uliyefika mara hapa, ninakuita Mungu uliye hai, ninakuita Mungu mkuu, ninakuita leo Baba mwenye nguvu kwa gasaka. Baba, ninakushusha, ninashusha nguvu zako, ninashusha uwepo utuito wako, ninashusha uwepo wako, ninashusha uwepo wako. Bwana, Bwana, choma, ninavunja kila mamlaka za majini na mapepo, kila palipofungwa katika nyumba hii, ninafungua, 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 ninafungua. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mama huyu ana kilio, analilia, ajui binti yake alipo. Mungu, tazama huyo binti alipo, umvute, umwite, umrudishe kwa uwezo wako Baba, katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Baba, kama kuna nguvu zozote, nguvu za majini, nguvu za mizimu, nguvu za machawi, nguvu za machawi, nguvu za majini, kila aina ya majini, jini subiari, jini makaka, jini kibwengo, jini bahari, jini bahari, ninavunja, ninafungua katika jina la Yesu, ninafungua, ninafungua, ninafungua.
asante Baba. Oh, asante Yesu. Ndio yeye huyu. Oh, thank you God. Asante Baba. Asante Mungu uli hai. Asante Baba kwa maana fadhili zako ni za ajabu. Oh, thank you. Thank you God. Thank you Jesus. Wewe pepo. Jini. Leo unakwenda kushindwa katika jina la Yesu. Unakwenda kushindwa. Unakwenda kushindwa. Eh Baba ni hai. Ninaushusha moto wako ulio mkuu. Ninauita moto wako mara saba Baba, pande kuchoma, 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 kuvunja njia za majini na mapepo, wachawi, kila aina ya nuru. Ninafunja nguvu zako, mamlaka yako, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Oh Baba ni hai. Shusha nguvu zako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuagiza kwa moto. Ninakuagiza kwa moto. Pepo, toka. Shika chini. Get
apate baba. Baba nimesimika damu yako ile mwagika msalabani. Apate kupona mama huyu. Apate kupona bila kumeka kila aina nguvu za majini na machawi. Ila kwenda kuzitupa kuzimu. Ndugu yangu, nahisi nitakufa bwana. Mimi nachokuomba ndugu yangu, usikate tamaa. Mimi naamini Mungu yupo atakusaidia. Utapona Mungu. Namuomba sana Mungu. Lakini mwangalie Mungu uche. Kila siku naona unazidi kuoza. Mimi ninavyoamini kuoza huku sio kwa mapenzi ya Mungu. Ni binadamu wao wanaila. Utapona Mungu, mimi naamini hivyo. Amini hivyo ndugu yangu. Apate kupona mama huyu. Apate kupona bila kumeka kila aina nguvu za majini na machawi. Bila kwenda kuzitupa kuzimu katika jina la Yesu. Takasika, takasika, takasika katika jina la Yesu. Kuanzia kichwa mpaka mguu katika jina la Yesu. Takasika, takasika katika jina la Yesu. Kweli ni Mungu ajabu. Mungu anaweza. Ah, asante Mungu baba. Ah, asante baba. Asante baba kusikia maombi yangu. Asante Mungu. Kama si amini mcheki. Ah, asante baba. Asante Mungu, asante. Ah, asante Mungu, asante baba. Ah. Kaka si amini unajua. Mcheki mwenyewe jamani. Mimi ni kama ndoto. Ah, nataka siku zote. Haya ni maajabu kaka. Nasema kwa asante Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Sika katika jina la Yesu. Chia. Oh, thank you God. Asante baba katika jina la Yesu. Asante Mungu maana fadhili zako ni za ajabu sana. Asante baba kwa muujiza wa leo. Oh, asante Mungu. Oh. Unakwenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Inuka katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Oh, asante Baba. Asante Mungu uliye hai. Hakika Mungu ametenda maajabu. Maandiko yanasema usimtegemee mwanadamu, utegemee Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Amen. Amen.
Mwanzoni nilifikiria nitaweza vipi kufuatilia habari ambayo kila mmoja ajui wapi pa kuanzia. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu nikaweza kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka. Kikubwa niliogopa sana kuwa na mpenzi ambaye ni gumzo sana nchini Tanzania. Lakini nikajipa nguvu na ujasiri wa kuweza kukabiliana na jambo hili ili niweze kupata habari hot ambayo ningeweza kuileta kwenu nyinyi kama Watanzania. Bila kujua kwamba hata mimi pia nilikuwa najiweka katika hatari ya kupoteza maisha. Sasa basi, nawasihi leo vijana wa vizazi hivi kuwa waangalifu sana ili maisha haya yasije yakajitokeza tena kama yalivyojitokeza hapo nyuma. Pia nawashukuru kwa watu walioniona mimi nafaa na kunitunuku tuzo ya mwandishi bora. Naamini pia na mimi nitakuwa nimekaa katika historia ya nchi. Asanteni sana. Namshukuru Mungu nimeweza kukamilisha kazi yangu. Sasa nimefika wakati wangu na mimi kunipa busu sasa. Sikila busu la shetani anapewa kila mtu sawa. Ila ni kwa wale wote walipotea katika dhambi. Tutaona kwanza kwa kuondoka nao. This is the peace of God. Marinda hivi. Watu wengi wamepoteza maisha kutokana na janga hili. Serikali nayo imemumua Exim TV. Kuna mzee mmoja kacha pia baada ya what? Yakasema what? Mtu mmoja akamuuliza, "Gapi bwana?" Sasa wewe no. Nimesema what? Sikuelewi. Unajaribu jani hapo. Unajaribu, sasa kimejaribu. Acha mchizi. Mwalimu shot. Au mbijana kidogo kabisa. Action! Action!
Wewe jamani.